maembe. Muko wazima. Mumefurahia baba. Mumefurahia Kalonzo Musyoka. Mumefurahia timu yenu ya Azimio. Kwanza watu wa Machakos, nataka niwashukuru sababu hapa Machakos mulitupa support, baba akaongoza, Azimio ikaongoza. Mjipigie makofi jamani. Kule Kitui Azimio iliongoza, tukaenda Makueni Azimio ikaongoza, Ukambani yote tuliongoza. Tuko hapa kusema asante kwenu, sawa sawa. Na zaidi tuko hapa pia kushukuru ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa na msimamo, amesimama na baba. Kwa hii kura imekwisha, alisimama na baba 2017, akasimama na baba 2013, na leo nimekuja Ukambani kuambia siku moja baba atarudisha mkono hapa Ukambani kupitia kwa Kalonzo Musyoka. And I want to tell my brother Stephen Kalonzo Musyoka, the scriptures say, let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not. Kwa hivyo nawaomba msimame na ndugu Kalonzo, ashikilie baba mbele, iko sawa, tuko pamoja, sababu lazima tutoe wale wakora walijipeleka State House. Muko tayari? Hapa Ukambani, region ya Ukambani, tulishinda kura, kweli si kweli? Ukienda Pwani, Azimio ilishinda kura, kweli si kweli? Ukienda Northeastern, Azimio ilishinda, kweli si kweli? Kwetu Western, na tuko hapa na ndugu yangu Wajakoya, Azimio ilishinda kule Western. Ukienda Nyanza, Azimio ilishinda kule Nyanza. Jana tumetoka Nairobi, watu wa Nairobi waliongoza kwa kupigia baba kura. Na Nairobi wamesema wako na njaa. Wameshindwa kulipa stima, imepanda. Wameshindwa kulipa maji, bei iko juu. Wamesema hata karo ya shule wameshindwa kupeleka watoto shuleni. Na wamesema kule Nairobi wao wanaumia. Hapa Mavoko muko sawa? Muko sawa ama mna njaa? Muko sawa ama mna njaa? Hebu nione mikono wale wananjaa hapa. Na kuna wakora walituambia eti wakiingia State House nyuma ya siku 100 wakiweka Biblia chini, bei ya unga itashuka. Walisema hawakusema? Bei ya sukari itashuka, walisema hawakusema? Bei ya sukari imeshuka, si imepanda? Imetoka chini imeenda juu? Imetoka bottom imeenda wapi? Sukari imetoka bottom imeenda wapi? Hii mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Rendi imetoka bottom imeenda wapi? Shule fees imetoka bottom imeenda wapi? Hata stima. Nairobi wamesema hawataki mambo ya bottom up tena. Hapa Ukambani mmesema pia no to bottom up. Wangapi wamekataa mambo ya Ruto na bottom up hapa? Sasa tukitoka Ukambani tunaelekea kule Western. Na injili ni hiyo hiyo. Wale wakora walitudanganya. Sasa zile pesa za subsidy ambayo tulikuwa tunaweka kwa unga, kwa mafuta, yote wametoa hata ya fees. Hizo pesa ndio wanataka wanunue wabunge. Badala ya pesa mfukoni mwa hustlers, wanataka waweke pesa kwa mifuko ya wabunge wa dosi. Hiyo maneno mnakubali? Ningekuwa Lena Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Badala ya kuweka pesa kwa mifuko ya hustlers, mnaweka pesa kwa wadosi wa bunge. Hiyo ni ungwana kweli? Na hiyo sisi tumekataa, but we have said we will not be intimidated. We'll march forward kuhakikisha haki inatendeka. Sawa sawa. Tuko pamoja. Niko kabla sijapeana kwa ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Ndugu yangu timu ya Nyonyi ako Nairobi hapa. Na yeye, huyu jamaa ni ndugu ya yule jamaa wa Kenya Kwanza anaitwa Wetangula. Mnamjua? Lakini timu ya Nyonyi amesema, Weta, sisi mambo ya